Kwanza leo tumefanya tukio kubwa na la kihistoria ambapo tumefanya uzinduzi wa mfumo wa sera ya fedha. Kama mnaofahamu, majukumu ya Benki Kuu ni kusimamia sera ya fedha ambayo ndio inayoongoza mwelekeo wa uchumi kwa kipindi husika. Kwa hiyo uzinduzi huu ambao tumefanya, tumehama sasa rasmi kutoka kwenye sera ya fedha inayosimamia utaratibu wa ujazi wa fedha, tumeenda sasa kwenye sera ya fedha inayotumia mfumo wa riba. Na riba hii, kama mlivyosikia, nimetangaza riba itakuwa ni 5.5%, na nikasema pale tutakuwa na adjustments ya 2% kwenda kwenye ukomo wa juu au 2% kwenda kwenye ukomo wa chini. Sasa hizi riba zinakuwa ni riba elekezi kati ya Benki Kuu na mabenki mengine, sababu utaratibu wa mabenki kupata fedha huwa wanachukua fedha zile huku Benki Kuu. Kwa hiyo tuna facilities mbalimbali ambapo kwa mfano kwenye zile standby facility, sisi tunapoona ujazi wa fedha au ukwasi kwenye mabenki ukiwa huko chini, kuna kipindi tunawakopesha fedha. Tunapowakopesha, tuna utaratibu wetu, kama ukwasi huko chini, maana yake wakiwa hawana fedha, sisi tukitaka kuwakopesha kwenye ile 5.5%, tutawapunguzia labda kama ni 2%, afu wao huwa wanabidi kwenye mnada. Kwa yule atakayekuwa na kiwango cha chini, ukomo wetu hautavuka pale, ndio ataweza kupata hizo fedha. Lakini tunapoona kuna ujazi labda wa fedha nyingi, pia zile fedha huwa tunazinunua ili zitoke kwenye mzunguko wa fedha kwenye mabenki. Sisi tunazishikilia sasa ili ziende kupunguza ule mfumuko wa bei kwenye ujazi wa soko. Kwa pale tunakuwa tuna adjust, inategemea na kiwango. Tunaweza tukaanzia 5.5% niliyotangaza leo, itategemea changamoto iliyopo. Kama ukwasi uko juu sana, tunaweza tukaiadjust mpaka ile 2%, manake itaenda mpaka 7.2%. Kwa hiyo ile itakuwa ni kiwango ambacho sisi tunanunulia zile fedha kutoka kwenye mabenki ili zipungue ule ujazi na ukwasi kwenye mabenki kwa ajili ya kustabilize mfumuko wa bei kwenye uchumi. Hivyo hivyo tuna facilities nyingi ambazo huwa tunazitumia. Kwa hiyo ile ni riba elekezi kati ya Benki Kuu na mabenki. Kwa hiyo tunaamini atakapoichukua sasa kutoka Benki Kuu, kama anakuja kukopesha wewe huko mtaani kwa ajili ya biashara, inawezekana kuna factor mbalimbali tena zinaongezeka pale. Itategemea kiwango cha riski anachokiona kwako wewe, atakikalculate, atakuongezea. Inategemea zile gharama za uendeshaji, ataziongeza. Kuna factors nyingine. Kwa hiyo hiyo ni riba elekezi, na hizi ni riba ambazo tumesema leo tumehama kutoka kwenye mfumo uliokuwa tumia ujazi wa fedha kutokana na ukuaji wa teknolojia iliyopo kwa sasa. Utakumbuka kwa sababu mfumo huu tumeutumia kwa miaka 28 tangu mwaka 95. Hivi sasa mwaka 2024 tayari kwa teknolojia iliyopo, badala ya kutumia ule ujazi, kuna factors nyingi ambazo zimebadilika, ikiwemo kwa mfano uhawilishaji wa fedha. Unavohamisha fedha kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, sio lazima uzingatie ujazi. Unaweza ukawa na ujazi mdogo wa fedha, lakini kutokana na maendeleo ya teknolojia, fedha zile unaweza kuzizungusha mara nyingi ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo factors hizo zinatufanya tuhame sasa, badala ya kutumia ujazi wa fedha katika kucontrol ile stability ya bei mtaani, sasa hivi tunatumia hizo riba ili ziwe ndio kama elekezi kwa ngazi ya awali zinapotoka Benki Kuu. Kwa hiyo mafanikio haya, kama nilivyoeleza, ni hatua moja kubwa sana. Ndio maana nimesikia hata wadau wengine na viongozi wa mabenki wakipongeza, kwa sababu wanafahamu umuhimu wa hatua hii. Na kama nilivyosema, pia ni makubaliano yetu kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki, tunapoelekea kuwa na sera moja ya fedha na benki moja ya fedha na sarafu moja katika ukuaji wa katika uchumi wetu wa East Africa. Hii ni hatua muhimu. Sasa hivi kuna nchi za wenzetu, kwa mfano
Uganda, Kenya na Rwanda walishafikia kwenye mfumo huu. Kwaona sisi tutakuwa ni nchi ya nne sasa kutumia mfumo huu baada ya kujiridhisha na kufanya maandalizi kwa kipindi kirefu. Lakini pia tumekubaliana na shirika la fedha la kimataifa, yani IMF, kwamba vigezo tunavyovitumia wameridhika, ni vigezo sahihi, uchambuzi tulioufanya wameridhika. Kwa hiyo kiwango hiki cha 5.5% ni kiwango sahihi kulingana na ukuaji wa uchumi, kulingana na mwenendo wa bei zilizopo, na kulingana na mfumuko wa bei. Tunaamini kiwango hiki, kwa kuwa tutakuwa tunakitoa kila baada ya miezi mitatu, itakuwa inatoa mwelekeo wa mabenki yote namna ya kuweza kusimamia riba, na tunaamini utengamavu wa bei huko mtaani utaendelea kuwa himirivu. Na kwa sababu kwa Tanzania sekta nzima ya fedha, kama nilivyoeleza, sasa hivi viwango vya mikopo chechefu vimepungua kutoka 5.8% ilikuwepo mwaka juzi mpaka 4.3% kama nilivyoeleza iliyokuwepo Desemba 2023. Hiyo inaonesha pia kwamba nidhamu ya wakopaji kurejesha mikopo imeongezeka, na vihatarishi kwenye uhalisia wa kuchukua mikopo, kufanya biashara na mpaka kurejesha vimepungua, na hali ya nidhamu ya matumizi ya fedha kuelekeza kwenye mikopo au makusudio ya mikopo imeendelea kuongezeka. Kwa hiyo wito wangu kwa Tanzania yeyote anayehitaji kufanya biashara, sasa hivi hali ya uchumi imeendelea kuimarika, anaweza kapata fedha hizo kutoka kwenye mabenki kwa viwango vitakavyokuwa stahimilivu. Na ninaamini kama nidhamu hiyo itaendelea vizuri, ina maana viwango vitaendelea pia hata kupungua, kwa sababu kiwango cha vihatarishi, ile riski ya mkopaji, kadri inavyopungua ndivyo ile kile kiwango cha ukopeshaji pia kinavyoendelea kupungua. Kwa hiyo niendelee kuwahimiza Watanzania wenzangu, kila anayechukua mkopo auchukue kwa makusudio sahihi, anapofanya biashara yake, kwa kuwa uchumi umeendelea kuimarika, afanye biashara yake vizuri, arejeshe mikopo kwa wakati, ili sisi tunaosimamia sekta hii ya fedha tuendelee kupunguza zaidi mikopo chechefu, na hiyo itatusaidia, viwango vya riba vitaendelea kupungua pia katika uchumi. Kama ambavyo Gavana ameelezea vizuri sana, kwamba leo hii ameweza kututamkia kwa mara ya kwanza kabisa katika historia ya nchi yetu, reti ya kwanza, riba ya kwanza kabisa elekezi ya kutoka kwa Benki Kuu, ambayo ni 5.5%, ambayo itakuwa ndio elekezi kwa mabenki pale ambapo yatakuwa yanakwenda labda kuhitaji fedha Benki Kuu, lakini vile vile yatakapokuwa yanafanya shughuli zao mbalimbali za kuchangia katika ukuaji wa uchumi. Na Gavana ameeleza vizuri sana kwamba reti hii ni reti elekezi kati ya Benki Kuu na mabenki, lakini reti zile ambazo au riba zile ambazo tutaendelea kuzitoa katika ukopeshaji zitategemea na nguvu za soko. Na nguvu za soko zina vitu vingi, na hivyo basi tungependa kwamba ninyi kama waandishi wa habari mtusaidie, msaidie Benki Kuu, msaidie sisi taasisi za kifedha kuhakikisha kwamba tunawaelewesha wananchi wetu jambo hili ambalo ni jambo kubwa, ili utekelezaji wake uweze kuwa mrahisi, uweze kuwa wa mafanikio, na uchumi wetu uweze kuendelea kukua. Kwa upande wetu sisi wa taasisi muunganiko wa mabenki, tunaendelea tu kuishukuru Benki Kuu kwa maelekezo mbalimbali ambayo umekuwa ukitupatia, ambayo yametusaidia katika kuhakikisha kwamba sekta yetu ya fedha inaendelea kukua vizuri, sekta iko imara, sekta inatengeneza faida, lakini sekta vile vile kama ambavyo Gavana ameelezea imeweza kukua na mafanikio mazuri katika kupunguza ile mikopo chechefu. Kwa kupunguza mikopo chechefu, maana yake ni kwamba tunakuwa tuna fedha za ziada sasa za kuweza kutoa mikopo mingi zaidi. Na hivyo tunazidi kuwasisitizia wateja na wananchi kwa ujumla kwamba pale ambapo wanapokuja kutafuta mikopo kwenye mabenki, basi watumie fedha zile wanazozipata katika makusudi yaliyokusudiwa, ili tuweze kuendelea kuwa na
rekodi hii nzuri ya mikopo chechefu na kuhakikisha kwamba mabenki yanaendelea kutoa pesa katika kuchagiza na kuchangia ukuaji wa uchumi wetu hapa Tanzania.